جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. معاشر الإخوة والأخوات، بعد ياكم شكور من يزمون عز وجل نكم تكي رحمن أماني متم محمد صلى الله عليه وسلم. عنواني يا مزمون زويتو يا ليو ni juu ya matukio yatakayotokea kabla ya siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameijalia na kufanya siku hiyo ni siku ambayo kwamba haitambuliwi wala haijulikani na kiumbe yoyote. La malakun muqarrab wala nabiyun mursal, hakufunuliwa malaika aliye na ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala mtume yoyote, wala mja aliye mwema ambayo yeye anaweza akatabiri hasa ile wakati kiyama itakapotokea. Kwa ajili hii Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiweka vikao na masahaba yake katika kule kukumbushana juu ya kiyama, kama ilivyopokewa hadith na Hudhaifa al-Asid al-Ghaffari anasema, kunna qu'udan natahaddathu fi ghurfatin li Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, tulikuwa tumekaa tukizungumza katika kivuli moja katika manyumba ya mtume rehma na amani zimshukie yeye. Fadhakarna as-saa, tukakumbuka kiyama. Fartafa'at aswatana, sauti zetu zikanyanyuka juu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, akasema mtume rehma na amani zimshukie yeye, lan takuna au lan taquma as-saa hatta yakuna qablaha 10 ayat, haiwezi kuwa wala kiyama kusimama kabla haijatukia, yani wakati wake, wakati wa kiyama kuonekana ishara, dalili na mambo ambayo kwamba kwa hakika itakuwa ni yenye kukhofisha kwa wanaadam. Jibril alayhi salam amekuja kumtembelea mtume sallallahu alayhi wa sallam, na akaja kwake yeye wa huwa maa ashabi, hali ya kuwa yuko na masahaba yake. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. ووضع كفيه على فخذيه, akaweka mikono yake
juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakawa wanastajabu mtu kama mtu huyu ambaye hawajamzoea wala hana athari yoyote, hana athari ya safari, hana athari ya uchofu, wakawa hawajui ni mtu aina gani. Baadaye Mtume akamwambia kuwa huyo alikuwa ni Jibril, jaa liyuallimakum dinakum, amekuja kuwafundisheni dini yenu. Katika yale aliyomuuliza Mtume, kwanza ilikuwa ni Uislamu, pili amemuuliza juu ya imani, na katika hizo imani yote sita katika Uislamu, moja ni antu'mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kuamini imanan kamilan juu ya hii siku ya mwisho, kisha kuamini qadar khairihi wa sharrihi, yani khairi yake na sharri ambayo kwamba inayotokamana katika qadar ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kufaru Quraishi walikuwa wanafanya istihza na kufanya inadi kwa kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuwa hiyo kiyama itatokea wakati gani. Akasema Allah tabaraka wa ta'ala katika suratu Muhammad aya ya 18, fahal yanzuruna illa saa an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraquha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, kwani wanangojea illa saa iweze kuwafikia kwa ghafla, ilhali ya kuwa alama zake ishara zake tayari imetokea. Je, kule kukumbuka kwao kutafaa nini wakati hiyo kiyama itakapokuwa ni yenye kutokea? Kwa sababu hali itakuwa ni yenye kubadilika, hofu itakuwa ni yenye kutanda, na kila moja atakuwa ni mwenye kufikiria wakati kama huo nafsi yake yeye mwenyewe. Ikhwata almustami'in, ndugu ambayo kwamba wanayotusikiliza, kiyama kama ilivyotajwa katika Qur'an na katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwa aina mbili. Kuna ashratu saati sughra na kuna ashratu saa al-kubra. Hizo alama ama hayo matukio ambayo kwamba yatakayotangulia kiyama yenyewe, ambayo inaonekana kuwa ni madogo, na si madogo kwa hakika vile hali yake ilivyo, itatangulia hiyo kiyama tena kwa muda mrefu sana, na ni katika yale ambayo watu wameyaona na kisha wameyazoea. Katika hayo yaliyo madogo, mengine yametokea na yakaishi, na mengine yanayotokea sasa hivi, na mengine yatakuja pamoja na zile alama kubwa kabisa. Kwa sababu hizi alama kubwa haijazoeleka kwa watu, ikitokea itakuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika haya yaliyo madogo yaliyotokea, kwanza kabisa ni bi'thatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ni kule kutimilizwa na kutumwa kwa Mtume Muhammad. Anasema Mtume, bu'ithtu wa ana wasa'a kahataini wa yushiru bi usbu'aihi, asema nimetolewa na nimetumwa mimi ilhali ya kuwa kiyama, na mimi ni mfano wa vidole viwili alivyoviishiria Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kidole cha shahada na ya katikati, ile kiasi ambayo kwamba unayoona kuwa kuna umbali, ndiyo kiasi aliyoonyesha Mtume sallallahu alayhi wa sallam juu ya yani kutolewa kwake na kule kufika ile kiyama enyewe, ama kuonekana zile alama kubwa. Miongoni mwa zile alama ambayo kwamba ni utangulizi
wa kutokea alama kubwa ya siku ya kiyama ni kifo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika kifo chake ilikuwa ni pigo kubwa sana, kiasi hata baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in hawakuweza kuamini wala kukubali, mpaka ili walipokumbushwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala a'qabikum. Hakuwa Muhammad rehma na amani zimshikie yeye isipokuwa yeye ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, na tayari ametanguliwa na mitume wengine wakaja na kisha wakawa ni wenye kuondoka. Je, akiuawa au akifa ndiyo itakuwa sababu ya nyinyi kurudi nyuma? Katika yale mengine yaliyoondoa madogo ni kutokea fitna kubwa, na Mwenyezi Mungu atuepushe naye. Yaltabisu fihi alhaq walbatil, fitna hiyo itachanganya haki na batil, watu wasitofautishe baina ya haki ni nini na batil ni nini. Hatta yusbihu arrajulu mu'minan wa yumsi kafiran, paka mtu anaamka hali ya kuwa ni Muislamu, lakini akifika jioni tayari ana sifa ya kikafiri. Na kullama dhaharat fitnatun, kila inapodhihiri fitna, qala almu'min, atasema Muislamu, hadhihi mahlakati, hakika hii ndio itakayokuwa ni yenye kuniangamiza. Na fitna kama hiyo itaendelea hatta tadhhar, mpaka idhihiri finnasi ila qiyami saa, mpaka itakapofika ile wakati enyewe ya kiyama kutokea. Na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam imeelezea kuwa kiyama kiko karibu. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia hisabu ya watu na wao wako kwenye ghafla, hali ya kuwa wanaipuza kabisa, hawana habari naye. Kwa hivyo ikhwatal mushahidin, tunaulizana kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kurudi kwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa kuwa hali hii humkumbwa mtu hata kabla ya kuifikia ile kiyama kubwa. Watu wote watatolewa kwa ajili ya kushuhudia vile vituko ambavyo vitakavyotokea siku ya kiyama, lakini mtu inayomngoja yeye ni kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, na ndio tayari kiyama yake ndogo itakuwa imetokea. Fatubu ila Allah, rudini kwa Allah tabaraka wa taala, na iwe ni taubatan nasuha, na kisha tuwe na istidad na tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, najueni kuwa kiyama kiko njiani na hiyo hakuna shaka ndani yake. Nas'alu Allah azza wa jalla an yaj'alana jami'an mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa jazakum Allah khayra al-jazaa. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.